Sisi kama serikali tuliahidi watu tutajenga manyumba 1500. Kufikia wakati huu tumebomoa manyumba 1500. Nilikuwa nafikiria Uhuru atawaletea sanitizer. Kumbe anawaletea tear gas. Unataka sanitizer ama tear gas? Unataka sanitizer ama tear gas? Wakati umefika. Tuite bibu bibu na tuite bichi bichi. Na tumesema ya kwamba hii soko ya Korogosho hakuna bahari inaenda. Na mimi najua maisha ya mtu ambaye ako chini sana kama nyinyi. Na ndio tumeacha yetu yote. Na tunataka kusema ya kwamba hii soko haiendi pahali.